Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa forest, ni msitu unaomilikiwa na mtu. Mtu anaumiliki huu msitu. Sasa kuna neno moja huwa linasema kwenye kitabu cha Joshua mlango wa 1 mstari wa 3. Mungu anamwambia Joshua, kila mahali ambapo nyayo zako zitapakanyaga nimekupa kwa pakwako. Na hilo neno leo Wakristo tunalitumia vibaya sana. Unaenda mahali kwa mtu, unakanyaga, unasema eti Mungu ulisema kila tutakapopakanyaga kwa nyayo zetu pamekuwa pa kwetu. Sio sahihi. Nenda kasome ule mlango wa 1 mstari wa 3 mpaka wa 4 na kuendelea wa kitabu cha Joshua. Mungu anamwambia Joshua, kila mahali ambako nyayo zako zitapakanyaga patakuwa pako, kama ilivyomwahidi Musa. Kuonyesha Mungu alishaongea na Musa mahali anapoenda kuwapa wana wa Israeli. Lakini ukienda mstari wa 4 anaelezea kwamba ni kuanzia wapi mpaka wapi. Anakuambia mpaka mwisho wa mto Frati, mpaka mwisho wa sijui upande gani, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, kote Mungu ameweka mipaka. Kuonyesha kwamba wana wa Israeli hawakupaswa kuvuka kwenye ile mipaka ambayo Mungu aliwapa. Kwa hiyo ndani ya ile mipaka ambayo Mungu amewapa, popote watakapopakanyaga ni pa kwao. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu mwingine naye amepewa mipaka yake tofauti, ambayo nayo anapaswa akanyage ndani ya mipaka yake, patakuwa pa kwake. Ina maana kila mtu aliyezaliwa na Mungu, kila mtu aliyeumbwa na Mungu na ameruhusiwa na Mungu kuishi, ana kipande chake cha ardhi cha kumiliki. Kwa hiyo wewe unapaswa kumuomba Mungu akusaidie ujue milki yako ni ipi, mahali pako pa kutawala ni papi. Kumbuka Mungu alipoumba dunia aliwaambia Adam na Eva, mkaitawale nchi. Kwa hiyo kila binadamu aliyeumbwa ana ardhi, ana milki yake ya kuimiliki na kuitawala. Kwa kama kila mtu ana milki yake, ina maana pale ulipopewa na Mungu pa kutawala, unapaswa upakanyage, upazunguke, pawe pa kwako. Lakini acha kwenda kwa wenzako ambao nao wamepewa. Yaani wewe mtu amefunga, ameomba, amelia mbele za Mungu, amepewa kiwanja, amepewa shamba, amepewa nyumba, alafu eti wewe unaenda kwenye ile nyumba unakanyaga, Mungu ulisema kila tutakapopakanyaga kwa nyayo zetu pamekuwa petu. Huo ni wizi, ni uchawi kama uchawi mwingine. Hauna tofauti na uchawi. Wewe tafuta ni wapi Mungu alikokupa. Kanyaga pale ambako Mungu amekuagiza ni pako. Kana Mungu vizuri, atakueleza mimi nimekupa pale mpaka pale. Kama ni Morogoro, kama ni Mbeya, kama ni Shinyanga, kama ni Kilimanjaro, kama ni Arusha, popote ambako Mungu ameamua kukupa, atakuambia, atakuelekeza. Kwa sababu gani? Ni mfumo wa uumbaji wa Mungu, kwamba kila aliyemuumba awe na ardhi anayoimiliki, awe na mahali anapopamiliki. Kwa sababu tuliumbwa kwa udongo, lazima tuwe na sehemu ya udongo ya kuimiliki na kuitawala, ili tuweze kutawala vile Mungu alivyokusudia tutawale. Lakini tusitumie neno la Mungu vibaya. Tuna tabia ya kutumia neno la Mungu vibaya. Huwezi kwenda mahali ambako mtu naye alielekezwa na Mungu, kanyaga mahali hapa patakuwa pa kwako, alafu na wewe unaenda unakanyaga eti unataka pawe pa kwako. Hapana. Tafuta pa kwako. Usiende kwa mtu. Tusiwe na tabia ya kunyang'anya. Sasa wewe utaenda kwa kila mtu ukanyage pawe pa kwako, alafu ni wewe tu ambaye Mungu amekukusudia umiliki na kutawala. Ni wewe tu ambaye Mungu amekukusudia uwe na kila mahali utakapopakanyaga ni pa kwako. Kumbuka hilo neno sio la kwako tu. Ni la kwako, ni langu, na la mwingine na la mwingine. Sasa si tutachanganyana huko duniani. Kwa hiyo lazima kila mtu ajue milki aliyopewa na Mungu, aende kama wana wa Israeli walivyopewa. Ndio maana kwa Israeli ni Israeli. Na ndio maana mpaka leo Israeli wanagombana na Wapalestina kwa sababu ya ule mpaka wao waliopewa.
kwa sababu anajua pale nilipewa na Mungu. Na huoni akienda nchi nyingine, huoni akienda, lakini anajua ile milki niliambiwa nikikanyaga imekuwa yangu, na waliikanyaga. Sasa na wewe ya kwako ni ipi? Usitake za wenzako. Mungu akubariki sana. Tutumie neno la Mungu vizuri. Kumbuka, neno la Mungu linasema andiko linaua, lakini Roho anauisha. Usitumie andiko kama andiko. Lile andiko linapaswa kuvuviwa na Roho Mtakatifu ili liwe neno kwako. Litakapokuwa neno kwako, ndipo unaweza kulitumia. Mungu akubariki sana.